sema story inabamba. Niite wako presenter HARY Skendo, na leo hii tuko moja ya amazing story katika kivuko hichi cha Pahoris Bridge. Tazama eneo hili jinsi lilivyo, unavyoliona jinsi lilivyo chafu. Lile daraja limeweza kuvukisha moja ya tajika wasanii wa hapa Kenya kama vile Masauti na Jovial. Na pia vile vile imeweza kutumika kama kivuko cha kuvukisha watoto, madaktari wengi. Lakini tazama jinsi palivyoachwa. Kuna story moja kuhusu kijana anaitwa Mapenzi aliyeacha kazi yake na kila jambo kwa ajili ya kuhakikisha kila mmoja mahali hapa anavuka akiwa salama. Sema story inabamba. Twenzetu. Wewe tembea tembea basi fresh. Mbona kama utakuanguka? Ujakula. Chukua vifaa au sio? Chukua vifaa twenzetu. I see. Yo. Cheki kwa maskani vilipo unapona hivyo. Unajua pesa taronika bro, lakini akafanya jambo moja amazing sana. Ah, Mapenzi, Mapenzi. Mambo vipi? Uko fresh kabisa. Naona uko shule shule kidogo. Eh, basi tuweze kutafuta maskani. Sema story ina bamba. Kama nilivyowaambia hapo awali, kuna mmoja ambaye anamiliki eneo hili, sehemu hii hapa, ambaye leo tuko naye hapa kidogo, acha tukaweze kupiga story na yeye tumjue yeye ni nani, atuambie amekulia upande gani. Mambo vipi? Popo bro. Unaitwa nani? Hebu jieleze. Jina langu naitwa Mapenzi Kasi. Hapo bapo. Natokea maeneo ya Ligio na niko hapa kulimiki jambo hili au kwa kazini. Nashukuru sana kwa Mungu kuniwezesha kwa paka. Kwa paka kunifikisha kwa hali ninavyoona. Navona kwa kufanya. Nashukuru sana Mungu kuniwezesha pahali hapa. Mahali hapa mnapopaona nikipapilia miki na kupatizama kwa kutumia kulitengeza ili bridge kama mnavyoona. Na kidogo nikaweze kuuliza, nilisikia kwamba hapo nyuma awali kulikuwa kuna kijana ambaye alikuwa ameacha shughuli zake, akaacha familia yake kwa sababu ya kutaka kidogo kuweza kuangalia hii sehemu na familia. Je, hebu tueleze kwa nini kuacha familia yako kwa sababu ya kutaka kuangalia ile familia na kuhakikisha watu wanavuka vuka hapa. Tupatie story kidogo kuhusu eneo na story yake paka imefike hapo kwa wewe Mapenzi kufanya mambo kama hayo. Hebu tueleze kwa nini. Okay. Asante sana. Hapa maeneo hapa ni kweli kulikuwa kuna mmoja anisimamia wa kulimiki kama vile kwa sasa niko mimi. Kwa siku zote au kwa wakati wote yeye ndio alikuwa kama yeyote anayelimiki kwa kulitumisha. Lakini punde si punde Mwenyezi Mungu akampenda zaidi akamchukua. Ndio akachukua kwa nafasi kwa kujitolea kama vile kwa kimuona kwa kupata changamoto vitu kadhalika. Nikaona sina la budi nika na jina langu akachukua nafasi. Unaona. Mpaka sasa niko hapa na bado najita maintenance bridge. Paris. Maintenance bridge is maintenance bridge is Paris. Ndio ndio. Ehe. Sasa paka deka sasa kama vitu unavyoona vile. Kuna vitu kadhaa na kadhaa. Na bado ninazo kuendelea endelea tu. Maana maisha kama unavyoona paka tujitume. Yanampali kujituma paka tujioneshe. Kwanza kabla ulivyotueleza kuhusu huyu jamaa alikuwa ana tengeneza hili eneo kabla yule aliyekukaribisha hapa. Na hebu tueleze story fupi yake haswa. Anaitwa nani? Na jina lake anaitwa Said Omera. Said Omera kwa majina yake. Ndio ndio. Na yeye ndo akakukaribisha mahali hapa na ukaweza kujitolea kwa Mapenzi kwa ajili ya kuendelea mahali hapa. Hivyo ndo nafikiri nimeweza kupata hii story. Nimesikia tu katika mitandao tu. Hivyo yeye ndo kanikabidhi paka kunipa moyo na nguvu. Na mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kumpenda zaidi ndio kaona sina na ruksa nichukue nafasi hiyo na paka sasa na limiki mimi. Tunapaita the bridge. Maintain the bridge. Maintain the bridge. Yeah. It's Paris. Hichi kieneo hichi. Na hasa tukaweza kuuliza katika wakati umekuwa uko mahali hapa, je, kuna watu wote katika maybe katika shirika lote ama mtu yote ameweza kujitokezea akaweza kukuambia maybe anataka kushika mkono katika kutengeneza mahali hapa kwa hiyo miaka yote? Kwa sababu naona umejitolea sana ndugu yangu. Na je, kuna changamoto gani maybe ambayo unaweza tuambia ama tupatie tueleze kitu kidogo? Kutoka hapo awali ile kuna mtu, lakini nashukuru katika huu mwaka tulioshika kwa sasa nina imani kwa katika jina lake
wako kadhaa kadhaa shanletea ripoti na sija katasa dhama isipokuwa bado navumilia kwa kuwatarajia wakiwaje wanitokelezee wanielezee nizidi kuonesha maendeleo katika vijiji. Na niulize, je, ukitengeneza una kuna kitu unaitisha ama kuna kitu unapea maybe unapewa kulingana na ile support yote ama kuna kitu maybe unalipisha eneo hili ama ni vipi? Lazima nilipishe maana vitu kama vile si rahisi kuvipata paka tuvitembelee na kuna kuvitunua na hali kadhalika. Na hapa lazima kulipa salamu kwanza ni lazima, salamu ni lazima. Alafu tu tunakaa tunaongea una chochote ndicho tunachotumia ni teni ni blue hapo hatuna maneno. Maana liko na wingi. Kwa percent wako wengi, hatuwezi chukua kiwango kingi isipokuwa yule wako wengi matupu chache chache kwa wingi. Unaona? Hiyo ndio au sio sio. Sasa nimeona pale kuna kama maua maua unapanda na pia kuna wakati nilipita. Kama kuna wakati nilipita hapa nikaona kuna samaki wanavuliwa vuliwa. Je, ili eneo kweli panavyoonekana hapa chafu sehemu hii kuna toka samaki kweli? Samaki wote. Samaki wako sana. Na samaki saina. Na walimiki vile vile tu sitaki wasumbuliwe sumbuliwe na usafi na uendeleza. Alafu acha hivi kuna usiku. Tuko sisi wenyewe ndio kama walinzi. Maana vijana kama mnavyoona hawana ajira yote, nataka kujiajiri kwa mapo wasi tu. Samani kidogo. Inamaanisha ile eneo wewe unalinda usiku ama ni vipi? Sielewi kabisa. Ndio, mimi huaga niko hapo kama security. Ndio. Night. Ndio. Anytime ukija night huwezi nikosa. Ndio. Ndio maana na niko Paris alafu usiku niko fucking beach yani. Ndio ndio. Ndio maana sasa hiyo jina nikalipatia kwa hilo jina kulingana na hizo time. Huwa ni do. Nashukuru tu Mungu ndio huwa nakaa naye 24/7 hapo. Ndio. Lakini binadamu bado sijawaona, naona bado wana ugumu kufikiria na mawazo yani wanajivuta na wingi wanani hukumu kabla kunifuata kuniuliza au kunijua ndani wangu au kwa imani yangu. Sasa ndio vile vile kila mtu ana kiburi chake. Kuna yule mwingine anaweza kuangalia akasema acha nisikize, kuna mwingine hatataka atabidi ya hukumu yeye akienda zake. Na huwa hakuna kitu yani isipokuwa yani kitu ni kwa pamoja na kujadiliana. Lakini nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Si kazi zote si za mchana wala si za usiku. Na wakati wa usiku wakati unalinda wewe upatane na changamoto, maana nasikia ile eneo la Mombasa kidogo kuna watu wanaruka na uteo. Je, ukutana na changamoto kama hizo? Lazima. Lakini sasa kama nakwambia niko na Mungu. Wewe vinakuja tu mimi mwenyewe pia ugutuka, lakini kabili mimi ndo maintain tabili ni maintain vile vile nikivizuie. Mwenyezi Mungu anisaidia. Viko vibwengo kibao kwanza hapo kutona chana napo. Kuna chatu kubwa natembea na mto. Eneo hili hapa ama? Hili ile eneo tulioka hapa. Sije kama iko hapa karibu. Night is. Tukwambia night shift night is fuck is bitch yani. Anytime. Unaona? Sasa usiogope. Sasa hivi chana bado kuko live lakini hizo time zenyewe siwezi kuruhusu pia maeneo tufike. Na je, nikaweze kuuliza kidogo. Kuna watu wakati maybe wakati uko unalinda usiku umepata changamoto yote maybe ya kukutana vijana wote wabaya ama ni nini? Kwa sababu umetuelezea kwamba ile eneo kuna wakati security ilikuwa kwamba haiko nzuri na unajitahidi kujilinda kulinda ile, lakini watu ni kama kana kwamba hawakupati support. Hebu tueleze, kuna je changamoto yote maybe ushawahi kukutana nao maybe na vijana wote ama jambo lote kama hilo? Niko viko vingi sana changamoto la vijana. Wanataka kupimana nguvu isipokuwa naambia mimi situmii nguvu, uga natumia akili kile kidogo tu. Nguvu kwanza mimi siwezi, sina ubavu wa nguvu. Isipokuwa nguvu zangu afadhali mfyeke. Tengeze bridge, nimwalie maji maua. Unaona, na nijitulize usiku naendelee na kazi. Lakini wako paka si eti wako mbali, wengine wako hapa hapa the din. Wako hapa pa round lakini hatujishtui maana sisi ni time tuko na Mungu. Kwa hilo mimi nashukuru sana. Na katika ile plan nimesikia kwamba hapa ulikuwa kuna jambo fulani ambalo ulikuwa una mtazamo nao, kwa sababu unajua ukipita mahali ukipata mtu ameamua anapanda maua ni kana kwamba huwa mbele kuna jambo fulani anapanga. Je, uko na mpango gani kuhusu hili eneo? Hebu tueleze kidogo. Ile eneo kulingana na mawazo unayotaka au unalofikiria. Kwa sasa zilelezea maana halijafikia, lakini waona vile ilivyoanza. Basi nataka ni conquer
kote, yani bali ya kuna mwitu ambao na mpango ya takanoni ya mtu wa, mwitu wa green, vitu mboga mboga, vitu kadhalika. Maana hapa tuko na sura nzuri kama tuko shamba hapa. Hiyo ndio kitu ambayo bado nataka kuiendelezea. Ndio. Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Natashukuru tu. Amina. Na jambo lingine nimesikia kwamba kwamba ni msanii. Hebu tueleze kidogo. Wewe ni msanii ama uko na talent gani? Maybe ulipokuwa uko shule ni kitu gani uko unapenda kufanya sana ama kitu gani ama uko na talent gani? Hebu tueleze. Talent iko lakini sinajua unapokuwa shule huwa tuna vitu vingi tunavifuatilia, lakini tunapotoka kule ndio. Katika haya shule sasa, kule tuni shule kutoka ujinga, lakini shule yenyewe bado tunasoma ndiyo. Katika haya maisha usio sasa, mimi kwa jina langu najita Vichwa Kumi hizi formula. Maana formula kama unavyoona flower, fully busy, unaona anytime job, unaona. Sasa naweza kugusa lakini kwa sasa hii nitaendelea, maana sasa nakuta ile ndoto ina karibu kufikia. Sasa wewe ni upande gani, talaje ya mpira ama talent gani? Unajua kidogo utaka tujue utuelezee bana. Mimi najua nasikia ukiimba naimba, mimi nasikia ukichanachana. Wewe ni msanii kwani? Msanii wa kuimba unaimba design gani wewe? Mimi navipiga design yoyote tu. Maana vitu vyenyewe sina time ya kuviandika, lakini nina time ya kuvipiga. Ndio. Kama hip hop kidogo. Kulingana changamoto za hapa around kutuyo music. Naitumia kuimba hapa hapa around yani. Shida za pale na pale, vipindi. Ndio kidogo vinachukia mimi, vinakuja tu vitu vyenyewe na viunganisha na nakuta viko right. Ndio. Unaweza kuturapia? Kidogo. Unaweza kuturapia kweli? Sinajua, naweza. Hebu tupe beat, tupe mistari kidogo, tupe mistari. Yo. Vichwa Kumi. Niko ndani ya picha. Mese meten. Mese. Usijali. Sisi tuko hapa chini ya mjane. Nashukula vivuli vya mjane tukifikiria. Tukifakafari maisha ya ujani, au sio? Hatuvunjiki kofu. Waache watupige vita na magumu. Ile sisi kwetu akili kidogo tu. Au sio, gonga basi, au sio? Na ushakufikiria mambo yote kuhusu na mimi kwenda kurekodi ama nini, ama hujawahi kufikiria jambo lote kama hilo? Nilikuwa bado, lakini kwa sasa nadhani kulingana na mpali nilipofikia. Ni kidogo tu nikipatia yule mtu kidogo akinishika mkono. Naona sehemu hizo naweza fika na sitavunjika nguvu. Nataka niendelee tu. Maana kama naona kama kipaji changu na lazima kiendeleze. Kwa hilo nashukuru sana. Au sio. Basi leo hii ningependa uambie watazamaji wote subscribe katika channel hii. Hebu waambie kidogo. Subscribe channel hii, au sio? Ama bonyeza katika channel hii. Au sio. Story ina bamba. Basi watazamaji wote, kabla kuendelea ili kupata video zetu more and more, please bonyeza katika kitufe hichi.